Kamishna wa kaunti ya Kajiado David Kipkemei, akiandamana na maafisa elimu kutoka kaunti hiyo, tayari kwa shughuli ya kufungua kontena iliyo na mtihani wa KCSE siku ya tatu. Lakini licha ya wao kufika mapema kwa shughuli hii, hapa kuna tatizo. Wanafunzi 55 kutoka kaunti hii hawajafanya mtihani tangu Jumatatu, sababu kuu ikiwa ni ndoa za mapema na ujauzito. Hii ni changamoto kubwa sana katika hii kaunti yetu ya Kajiado, na ningependa kuwaomba na kuwahimiza viongozi niwaambie wajitokeze, tupikane pamoja. Hii vita haitashindwa, hatutashinda hii vita kama itakuwa ni serikali peke yake itabikana. Kipkemei akiongeza kuwa katika mtihani wa KCPE, wanafunzi 199 walikosa kufanya mtihani kutokana na swala sawia. Kauli kama hii kitolewa na katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang na waziri wa afya Sisili Kariuki, walioshuhudia kutolewa kwa mtihani eneo la Westlands na kaunti ya Kiambu. From the numbers that we have seen in the last few days, this thing means it is a major disaster. We must be able to come out as a society, as a people, as a country, and protect our children. Ni jukumu letu sisi wote tukiwa wazazi kuongea na wasichana wetu ndio wajue kuna muda wa kila kitu. Kuna muda wa kwenda kwa njia ya uzazi kama ushasoma. Wakati wa kusoma ni wakati wa kusoma. Kipsanga kiongeza kuwa mikakati kabambe itawekwa na wizara husika kuhakikisha wanaoendeleza tabia hizi wamechukuliwa hatua. The law must take its course when it is defilement, when it is rape, and when it is assault on our girl. Waziri wa elimu Amina Mohamed aliendeleza shughuli ya kuchunguza namna hali ya mtihani inavyoendelea katika maeneo ya Mlolongo na Athiriva, kaunti ya Machakos. The signal is clear. We are not going to tolerate any malpractice. Afisa mkuu wa baraza la mtihani nchini NEC Professor George Magoha ametoa tahadhari kwa maafisa usalama na wale wa elimu wanaofungua mtihani kabla ya wakati uliowekwa kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa sasa mtihani wa KCSE unaendelea salama, japo swali likisalia, je, ni wapi palipoharibika na ni kina nani wahusika wanaopachika mimba wasichana wa shule? Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.